Turn around, darling. Show us what you got. Woo, I'm done. All the best, ladies. I'm sorry. Hi. Hi. Hugo. Hello. Hi. Piki piki. Pongi. Pongi. How are you? Imagine, nimetumia na client yangu, akaniuliza, ati, huyo msee kweli ni royalty. Kuangalia, ni Lefti. Kwani huku ni wapi? Ana dunia. Ati, ako LD. Alichuka mabiefe kwake wawili, Onyi na Small. Wakaendoko, living their best life. Imagine. Oya, Karo. Ugoshua na history. Yae. Umse, saizi tu anajibamba tu na maslay queens. Ona, sindo uyu, ana pop balls. Pop balls. Hey. Nini? Zi. Ugo serious? Zi. Weni? Zi. Mwende, ama nole mahostage wa banku wa mkuja kachimba hido hapa. Lakini unge juwaje tulifita hapa hivi. Call Lefti. Mwembe tuko na emergency ya kuja hapa teketeki. Yamini? Yamini? Mwende. Mwende ujamani mpeja. Mwembe ni emergency ya kuja hapa haraka. Mwende ni ujinga, hizi ni gani sasa hivi. Mwende, it's worse. Go! You deaf? Shut up, man! Kidding me? Oh, what I? You bro. Hii ni kitu unaza explain. Hii kitu si vile unaiona brother. Zitafuta mahali mimi naye tukae pale quiet. Chini kisema nitatembea ni quiet na nitakuwa na kudanganya yangu yote. Nawezani. Nawezani. Oh, wow. Tuta. Ladies? Yeah. Take care. Have fun. Go. Oh. Hmm. Look at him. Eldoret na Kitale zinakaribia na wapi? Biasa kila mtu anajua kweli. Nani anajali kenye watu wanafikiria? Jonah, mimi nataka uniambie. Ulitoa wapi pesa ya kushio maisha ya kifahari Eldoret? Wewe uni na Smalls ndio wezo hiyo bank, sindio? Zii, hatunguguza bank ya mtu. Basi mbona ulitudanganya kwa Kitale na unajua ulikuwa umeenda kutumia pesa kwa Eldoret? Ulitoa hizo pesa? Hiyo ni doa tulikuwa tumesave mimi na Smalls. Wewe! Usinibebe mimi mjinga Jona, mimi si mjinga, umesikia? Hizo uongo zako, eh? Endelea nazo tuone mali zitakufikisha. Eh, tuone kama nitakuwa hapo kukusaidia. Wewe! Umesikia nikikwambia ni kama nataka unipakulie. Mimi nakupakulia kila wakati. Kwanza leo usinipakulie tena. Sijui ni pozo ngani umeniwekea.